Wagwan Mdau. This is the 97's podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana uneza Twitter 3 menami. Ushawai date dema napiga wanaite. Alafu nasikiza mama piano. Ba, sana umade muda ndia matatu. Episode 60. Inataka nisip. Usip. Cheers. Kidogo tu kabla usisip kwanza. Rudisha. Okay. Sasa tuna record tena, si ndio? Tena. Asu. Alafu unajonga ile smile ya kamera peke yake. Ati mtu ulikuwa tu umejaa, mtu akisongesha kamera ati unaanza kusmile. Easy dole ndo wasi. Is if dole atami wasielewi but acha ni assume ni juno jata mi zingine mi upiga kama hii si juma na bado nishafanya hivi sasa unafanya nini bana aiwa me chill wagwan mdau wagwan mkobie koyeza ulikuwa na zile binti kizi sasa umenyamaza masaya kuimba uimbi times unafai kuimba na unataka kuimba chuki ndo na hisi ni ki waza jinsi ilivyojitolea kuniudhi bila matokeo yani wanasema nganiki si wauza jinsi nikiwaza jinsi jona hisi hey wauza jinsi ulivyojitolea kuniudhi bila matokeo yani wanasema chuki ndio na hisi ni ki waza jinsi ah unasikia ingiani niki nini bwana ni wauza jinsi bwana niki bora nakata ati wewe uko unajua hivyo eh hii niko najua nikiwaza jinsi wewe uko unajua azini vitu zingine ni ujinga tu ngoma zinasikimba azini hizi siku zote usiki eh siki tunafuati kufanya maths mahali sema nini mbaya si wauza jinsi ah sema tu ulikuwa nje hata mimi nilikuwa nje ile pole timo pole Kwele timo. Nikuwa naipigaga. Kuna mzali nseti nikiwa mtoto. Nisha hii. Ile, ile. Olu kuna mkiri ya timo alifanywa nini. Diambiwe pole. Una hili mkiwa toto kuna uyu friendoni mmoja mwenye. Anakoka mkubwa kwa shinda. Sasa nisikia ngoma na siku anajue na maanisha nini. Hapo sasa nikamuliza. Ya kanambia anasema gaivu. Azi niyo ndo mkubwa na ndo mjinga. Hiyo group hakuwa mnenda mahali. Bana, ati ndo leader huyo sasa ati. Ati sasa uliko naimba? Pole timo. Mwendelea. After hapo? You just feeling me, everybody in the club. Go. Go, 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 go. Sasa hapo ni go. Hapo sasa si po. Po, pole timo. Hapa ni go. Lakini huko ndiyo pole. Mbona kasirika vya niko. Nilikuwa mtoto msee. Na lida mjinga. Nyuma sasa mnalazimisha watoto kwa watu wakubwa. Hey. Usikwage hivyo. Acha tu jamaa. Kwa mtu, unajifanya, toka hapo. Wanaambianga mtoto atiacha utoto. Sasa mtoto aache utoto kwa mamako. Squeeze kanje tu kitantu kidogo umejam. Ukiangalia TV kidogo umejam. Juzi naangalia TV nimejam ati Prezo sijui amechuja masi yes. Watu wanafurahi, mnafurahi upuzi. Mnataka club ya mtu jua amefanya kazi yake. Tunafurahi juu ni step bana. Kazi yake ni kudeal na poor performance. Sasa akideal nao mnapiga makofi. Nikaa tuna club ya samaki na swim. Ah, mwalimu si ameingia daro leo. Eh, una club ya mwalimu juu ameenda class. Eh, leo ulitokea lesson ya maths. Lakini yes. Mwalimu ni sokumu. Thank you. Thank lakini you very much. Kama mwalimu anakuanga mlevi akujangi hadi daro, lakini leo ametokea manze jo. Mbona ni mwalimu? Ndio afunze. Alafu sasa mbona? Hatuwezi club hiyo jamaa juu kuja masi. Yes, ndio tunafaa qualifanya. Yes, ndio alua point. Una point wa jinga alafu kiwatoa tunakupigia makofi. Hiyo ni nini? Mina shanga venye lazima kwa kanti yetu kila kitu nafanyagwa temenye vitu zisha escalate. Kama for example unapata kuna area wanalia hapa hatuna bridge. Until siku wenye watoto wanne wapatikana hiyo ndo siku sasa after kwa niyo sasa. Sasa MP wa huko sangu misa nataka kutokea na tumbukua sasa seme hapa tutatengeneza bridge. Simesema ndiyo? Ndiyo.
Alafu sasa ndo aunde tena bridge sasa tena ndo akayamefungua sasa ndio akayamefanya kazi. Ni kama wanajiunga sini wajinga tuta complain. Alafu waki notice tuko rada ama time yenyewe wanafaa kuingia kwa nguri sasa dunia ina watch sasa wanajifanya ah. Watoto hadi wamekufa. No. We must do something. No! Utae kuniambia ati unaona watu wakikata hii kitu all along atuna, unajifanya tu ati hapana lazima itapita. Si unaona wasee wamekataa maana ni evident watu wataki. Mbona inavu kufika penye blood imesha kuwa shed, penye wasee washa fika extreme levels, temenye sasa parliament imeungua, ndio nini kafanyika sasa ndio hey, manzee sasa. Watu wamededi. Hey, time vitu zimeescalate ndio governor react. Nani kwa kila kitu. Mimi kwanza ningetaka tu kwa Kenyans tusikubali kudanganywa na hizo upuzi. Hata akitaka kujichuja usikubali. Ajichuje afute nani kazi ya geuze parliament kwe disco afanye atutaki atoke la tusisahau kuna watu wamededi jua hii kitu ya kuongelea tu before finance bill ifike huko kwote ilikuwa tu tushakata mapema wangejua tu hiyo time hakuna msangena kwa street ama chadi wa soka dedi watu wanashutiwa na ndio commander in chief alafu andakuja kufuta watu masies kazi alafu tunafurahi fai kufurahi hakuna kitu hapo shida yangu ni venye hakuna hiyo kitu yenye ni as a leader na communicate like anaongea lakini hakuna communication juu tukikwambia wasee protester mededi tunaongelea protester si ndio atuanze kuongelea hizi vitu sijui za atio criminals in the sijui nini tunakwambia protester mededi watu hawezi kuwa mechizi tufai kusahau kuna swali dedi joy shit tufai kudanganya yeah. hata achuje DP ama nini hakuna yeah, mimi nimeona list ya wasee na wasee wote anachuja ni hali ya point so it makes sense mimi tu inaniboni venyewe wasee wote wenye walionekana kwa CCTV time ya hizo demo eti wakiharibu properties wakifanya hizo stuff zote kuna list ya wanted ilitolewa wamekwa hapo mapolisi walikuwa na shoot watu list yao iko wapi tuwaone ndio hawa wako wanajulikana hadi kuna ma images zao masman jina nini lakini hakuna wameshikwa lakini wale ati protesters wenye walikuwa wanaonekana wakipigwa mapicha au sasa wameshikwa mbona makarao hajashikwa wenye walikuwa na shoot watu Alafu hii time yote sikatai si our president alikuwa anakataa kwa interview akisema venye au alikuwa na try ku control the situation ndio sioni venye kama wewe kama leader interest ya watu wako uko now the best at heart but wasi wenye watu umepewa kwa ground mapolisi wamepewa live bullets as no umekuja literally kuua watu wako ni war watu wamekuweka kwa hiyo seat wasi wamekuaminia wakakuvutia ndio watu same unaua unanipata ndio watu same unakuja nao kwa na live bullets ndio watu same au wasikizi ndio watu walisema so, nenda kutafutia kazi ndio watu same unatafutia watu ndio watu same alisema ati serikali ni ya hustlers na mama mboga au ndio wao walikuwa na protest sisi wote tuko na leaders wenye watu same wanalikufa kuna leaders wenye heri wa rule over nation yenye ni ashes but atai kusikia ndio maana nisikia sijui kuna MP fulani makende anasema ati if I was the president sijui ningesota sijui 5000 unasema nini wewe ite miote ni mse watu wamemwaminia wakamvutia kwa siti yetu unanipata nilikuwa namsikia hivi akibonga na hurumia tu watoto wake azini huyu ndo baba yenu huyu ndio akirudi home naita hero na hii akili hakuna hiyo akili unajua watu kipea fisi haitaki erifanya ile yake upuzi ya kufuata mkono nasikia fisi ukitembea kesi mkola inazafuata tu ati kingoje ianguke mkono itaanguka upuzi ini akili hata kipea fisi na hii upuzi yake fisi haitaki iko sawa na hiyo yake mimi gava yetu inanibo juu sijui kama nakumbuka before hizi story za finance bill kuna swali alikuwa na shima dare hiyo time vile ilikuwa inanyesha mingi hiyo time ya floods nyumba zao zilibomolewa wakaambiwa gava itawapatia 10,000 kwanza tu watafute makeja places zingine gavai kipanga plan yao wenye watasaidiwa kutoka hizo places zenye watakuwa una get as need 10,000 ni Trevor shika hivi kwanza tafuta options but tuko na hapa unaona hapa katikati ya mabega hii unza nini hii ni box hapana hii ni akili ni mkebe amrusi tuambia nganini una get wakaambiwa watapangwa usikia di leo ase wako huko wajaipata hiyo kwanza hiyo 10,000 wanasema walijiandikisha tu wajaipata hizo 10,000 hawana mattress hawana blanketi nyumba moja wanaishi wase kama kinde
na uko na watu hii. Hakuna choo hizo places. Kwenda choo ni kama 5 bob. Na lazima usiku uamke uende uamshoe mse mwenye choo ndio mlipe ndio uende choo. Kama uko na familia ni kaso 5 per month kulipia hiyo choo. Imagine unaishi kwa country yenyewe. Choo as in unajua choo ni bare minimum. Hadi kuna kuanga na zile choo za parachute, zile zenye una drop alafu unasikia flying toilet. Achana, flying toilet ni ya kukunia kwa juala alafu unarusha juu hakuna mahali pa kuweka. Sasa ya parachute ni gani? Hiyo ni yenye unadenki alafu unangoja kama 4 seconds hivi unasikia ikitremka alafu inaguza chini. Ni shimo tu tumechimba, haina kitu kingine. Sicho ni shimo. Unachimba wapi? Si chini. Deep kabisa. Kama shimo ya kisima. Ya kisima. Sasa. Imagine shimo kaya kisima imeja tu mafi. Yeah. Hiyo deep ya kisima. Na ukianguka ndani? Hey Trevor, yenyewe umeshipua. Ujui hiyo shit. Bro, nana chimba ngashima ya kisima kunye ndani. Wewe unaniambia nini? Ai. Bro, ai, yenyewe umeshipua. Kicho yako. Ah, mimi sikuelewi. Si ndio unachima tu shimo alafu juu unaweka. Kama kisima, unajua shimo ya kisima vile ni bigi. Alafu unaweka. Alafu unaweka magogo tu juu unasimamisha hivi unaweza. Sasa ona kila time unaongeza kitu. Sasa hivi umeongeza magogo. Azinito inakaaje bro? Hicho iko tu na mabati juu na nimezungukwa na makuti. So ni choo, ni choo tu. Ni choo tu. Hicho choo unasema ni choo. Trevor anasema choo ya kurusha. Enye kwa ndani ya paper. Hiyo ndio amesema si hiyo. Si ndio amekataa yeye unasema hiyo. Wewe unaongelea the real toilet. Wewe uko saa hiyo kumbe unaongelea choo. Mimi naongelea hii ya juala yenye si choo sasa. Yes and of flying toilet. Unakunia kwa paper alafu unacheki rada. Usikii uko huruma sasa ilikuanga hivyo. Na nasikia anga mafi ni moto ikichoma nylon. Hata na nylon. Sasa ikichomwa na jua. Sasa unacheki usiku hivi msia unajua lazima uende ulipe choo. Tulikuwa nalipanga kanje huko nyuma ya huruma. Sasa hii siku una do ya kulipa but umekazwa. Mtu anakunia kwa pepo alafu anafunga alafu anatupa. Mchana jua inachoma, wewe ukitembea tembea hapo unakanyaga kitu, unasikia kitu moto kwa mguu. Acha kitu moto kwa mguu. Na imagine umetoka interview ushaambiwa will call you. Alafu unasikia kwa kichwa. Kwanza hiyo jua lina kuja na kufunika uso hivi. Alafu hiyo shonde inateremka pole pole. Unajua umetoka interview. Yanamesha kuna kazi. Sasa unaenda interview. Wewe umeomba hadi nguo za kwenda interview. Ushangara sando nikutoka. Uko na hizo barua zako umeshapiga mafotokopi hapo. Takubariki. Hakuna takae. Kumbe kuna. Kula takae. Zuri ya pa. Sasa hizo ndo wanatumia. Ndo bado wanalipia 5 bob. Hizo sasa, hiyo sasa bezo wanaenda choo, kuna msi ya kona choo hiyo bezo. Sasa lazima ulipe hiyo 5 bob na 500 kwa ukona families. Imagine country yetu, usiki kuchimba choo ama kukuwa na choo ineza save. From hizo typhoid, hizo ugonjwa za cholera. Nitonga waterborne diseases. Man, choo tu jamani. Mimi hiki tu, hii gava misielei. Yo jamaa hata asemetwa ati ameamua status ni free kila mtu anaweza ingia bado tu atoke bwana. Tusi lose agenda. Agenda ibaki tu same. Hakuna sahi, hakuna kujiridim. Kama unaweza kaa tu hapo uache watu wa dead. Unaona kwa news leo sijui Rongai mtoto alishutiwa. Tena unaona kesho tena kwa news kuna mtu tena na umetulia tu. Ungoje ifike hii time ndio jifanya tunafaya masiyes. Hakuna. Hakuna. Omsa give a shit. Tusijaribu kufolia hiyo box. Tusijaribu. I give a shit. I give a shit. Kama ujali watu una lead Dan. Sisi ndo tulikuelect na ujali. Alafu unataka kufuta ma CS wewe uli appoint. Unajua hii ndo kitu. Unajua CS hawavoti. Ushaisikia mahali tunavotia CS? Hapana. CS hawavoti. CS wanakuwa appointed na prezo mwenyewe. Alafu time anawachuja tunataka kuclub. Tuna club nini? Ni kama kufuta drawing yako. Na feel shida yetu wenyewe ni ukweli naanzia tu hapo hivyo kwa leadership. Nilisikia story flani ati kulikuwa na kuna time we had msemenye anadina interior security. Ni mtu mwenye profession yake ilikuwa chef. Time ya unye anaitwa Olelenku bro. Sasa imagine msemeza majina mimi ndakwambia. Msemeza anafaa kuwa internal security. Sasa ni governor Kajiado County I think. Kajiado County. Alikuanga chef. Alisomanga hospitality manzi akasonga. Wewe ulipataje kazi? Wewe kuna kitu mnapita huko juu hatujui. Na ndio maana tutaki hawa sasa hapa juu. Unanipata? Ama vile tumeona hapa kutoka tukiwa wadogo. Alafu time yote msia amesomea tisijui chef na anafanywa CS internal security. Ukitaka kujua sasa wanachukulia. Unajua vile mimi ningejina security na food venye ziko mbali za. Unaona sawa? Unaona
tuseme opposition side na wasenyoko kwa gava wote. Ukiangalia wasi, ni wasome kuanga hapo juu kama leaders for the longest time. Mse alikuwa sijui prime minister, alikuwa sijui nani. Hamekuwa kwa hii gava. Hamekuwa kwa hii gava for the longest time. Inamanisha wasi ni marafiki, wapatana wanachili, wana protect business zao pamoja. Awezi niambia tulifanya niwe kazi miaka tano, alafu eti tumekosana tu hivyo tu tena tuationgelesha. Ni kwa nisi ni mkundu. Sasa niko hapa na stats za doenye Kenyan government cannot account for. Since 2010 hadi 2021. Jaguza hata za hii time ya 2023. Lakini unajua ni same people. Juu hii time bado pia Ruto alikuwa. Bado kina Mudavadi alikuwa. Kina Hunyo alikuwa. Wote ni same people wanakuanga tu hapo juu. Wow, exchange time titles. Office ina change. Huyo anapanda second floor, unaenda first floor. Last time ulikuwa first floor. Leo achia Trevor. Mimi nataka ground floor. Ah, wewe acha hizo. Wewe ni mkubwa, panda stairs ndio lose weight. Acheni hizo. Ground floor tuma. Easy story ya masiasa, si ndio? Yeye anataka ngakuni show. Mwacha kanini. But nakupata. Sasa achinjana tu kama ni. Doezi account for from 2010 to 2021. Hiyo ni a span of like 11 years ama tuseme 10 tu, ni 1 trillion. Money that ijakuwa so, accounted for hiyo yote. Hii yenye imeenda tu, 1.1 trillion. Ni yani hii ni ile pesa yenye, iko ni. Alafu, nilikuwa nasua hapa. So kifanya hesabu yote. Hiyo kitu mnafahamu kumbuke, so, hii donyo nasema Trevor, ni hizi zenye sisi tunajua, unanipata, hizi zimefika kwa public. Huko nyuma sisi hatujui time yote nini inafanyika, ni venye sasa imefika penye, iko wapi, kitu nilisema. Hiyo ndio time yenyewe ati ah. Nilisema? Ah, makosa ni. Mimi kwanza ni Danta atafanya, Danta anasema ah, mimi ndani Trevor atafanya Trevor. Ai. Sisi ndio nyinyi mshafanya. Hata nikasirisha. So according to your stat ya 1.2 trillion that cannot be accounted for. Inamaanisha after every hour tuna lose 11 million. Hiyo inaenda tu kwa hewa tu kama tu maji tu kichemsha evaporation. 11 m. Message kata 1 million it. Every minute. Sasa hii tukiongea 2 minutes 190,000 hivyo tu. Sasa kumbuka ile 11 million nilikuambia tunapoteza every hour. Inaweza account for 14 cancer patients every hour. Hiyo inaenda tu. Alafu utasikia ati hakuna bado unakatwa tena kwa NHIF. Azin mtu mwenye huyu ni mtu anakuibia hadi anakuchapa. Akuogopi hiyo design. Trevor unanikasirisha sana. Ah, lazima tu ujue ndugu yangu. Si wewe unenanga kuvote. Unajua ama fala walikuwa na kama vile walikuwa niki tu wakaanza kujiongeza sijui mshahara, wakaacha wanafanya nini. Ukicheki do zenye hawa si tunawalipa ama do zenye zinapotea. Ni do hata wakitoa pesa kidogo hivi yani waseme hii ni ya kufanyia wasee shughuli ni kitu inafanyika tu juu utaki kuniambia kuweka kama barabara pale TRM inataka kuwa kazi ngumu hivyo sana azin kazi yako ni practical but hatuoni azin kazi yako si kazi yenye unaandika report unatuambia so leo nilifanya hivi na hivi ni watu wana nini wanapewa but hatuoni mishi dangu ni venye kila time tutaambia venye gava imetenga do ya kudu a particular project. Tutambia oo, tumetenga shilingi bilioni 200, hii itakuwa ya vijana na kazi. Utangojea vijana na kazi. Alafu bado, tukikuja tena kukiwa na interview, akiulizwa asema, anapeana ile report. Like in 2011, we gave 392,000 youths opportunity. I would say the following. Wanachezanga tu na za kitambo tu. Kitambo. Ni kama niyo. History tu. Si, Wakenya sayi ni wale wase, tume notice, tuna red flag, but tuna assume tu. Tunaziona, but tuna assume tu. No wonder wase ni wase wamekuwa hapo for a long time. Unanipata, adi tamenye. Same people. Tamenye, enye our president amekuja kwa power. Zile vitu zinafanyika ni kila time tuna blame to past government. Tulipata serikali ambayo, tulipata akukuwa sijui na pesa kwa account. Aya, sawa, ndo hii time. Asa hizi sijui yo, unajua kutoa pesa sijui wapi, ndo tulipe loans, azina hakuna time kitu na work. Kila time tunaongeza tu kidonda kwa ingine. Na hindo the first time. Na ndomana waseo mefika mwisho, adi hiri waseo toki kwa streets. Juu, azin mse, watu wana shit man. Azin tanguzaliwe sayo ni mtu mkubwa unasikianga tu the same shit. Hey, man, people. Same zako ni same. Hata utachoka. Azin hata kama ingekuwa wangekuwa sisi wangechoka watoke kwa streets bana. For the first time nimenotice naongea nini. For the first time nimenotice sijuangi kumbe kazi ya deputy president. Kazi yake nini? Ni petu mbili.
kazi ya deputy president. Unajua kwanza alikuwa vice president. Squeeze ni deputy. I'll mention two. Number one. Number one. Kujipea 1 week, tukuenda kwa mlima tu kumeditate. As, I wanna jua kazi ya deputy president. Aye. Ndio kazi na pewa. Time ya number one ni deputy president. Number two. Unaona time watu walikuwa na protest. Alishindwa kutakusa. Alikuwa ongei. Jui protest for the first time. Haikuwa protest ya tribal. Hey, juu ya anakuanga mekwa manastoria ya mlimani. Kwani huu deputy president? Anakuanga on. Kwani wa muri, mazuende kwe governor? Hey, unashangaa. Hadi mizeda, ni kwani ya ni governor? Ame ukuwa manastu wa muri. Ni kama ni MP wao. Hakuna msana kuuliza, hakuna msana konangori. Unajua siyasa yako kwa murima ni siyasa gubo sana. Bro, when the deputy president wa Kenya, si wa murima. Man, the fuck? Awa se wote wenye ni wazae na wako kwa hizi spaces na wako tribal. Hata kani trepgena magani. Sisi kama wakaya tunafaa tu eliminate hapa. Hivu atoke hapo juu. Juu at least. As long as msea ko tribal. Atoke hapo. Mtu yote akimensho tu anything tribal. And to cancel. Lena home. At least kwa generation enye. Atu give a fuck about tribe msea. Hey. In Kenya. Hey. No wonder sayadi msea kikugotea lafa na kuzati weni. Weni mini msondo. Mama. Unanana ulizangati weni. Atu weni. Mini mchua. Toka hapa. Fucking. Mini mama kwa niambia nini hizo. Unacheki hazina tuko hizo. Mama wewe ni mjinga. Hatuko hizo enzi za kitambo zenye bado watu wanasema oh sijui mara mjinga. Watu wa western si, watu sijui wa wapi. Deputy president ana kitu ya kusema. Alafu pia tuko ile era yenyewe tushajua people ndio wako na power. So hizi vitu zenye kila time eti watu wanatuuzia wasiwasi, watu wanatuuzia uoga eti oh ukispeak your mind utakuwa abducted, oh ukisema nini ilifika time yenyewe msia eri ni dead lakini kesho kukuepoa. Ulicheki huko Uganda content creator aliarrestio wali mock prezo. But mtu kana sema ukweli bana, kani ukweli ukiona kwanza unaarrestio na maisha ni ukweli. Kitu yenye si ukweli haikumangi. Inamaanisha kuna mtu anaprotectiwa mahali. Ukisikia umeshikwa juu uliko nasema kitu jua ni ukweli. Ajua hakuna wewe sasa hata msaki sema kitu ufanyange itakusumbua. Bana huyo si mimi. Juu si hata unajua si wewe. Lakini the fact that umekuwa concerned hadi ukatuma watu abduct home sasa inamaanisha ni ukweli. Inamaanisha eh huyu nani ananijua huyo. Wasio wote walikuwa abducted vitu wote walikuwa nasema ni ukweli. Hata mimi na feel cup prezo wetu really akona hiyo raw fit towards Kenyans. Kama akona hiyo raw poa sana towards Kenyans. Hakuna venye mkenyata mmoja anaweza kufa. No umenyamaza bro. Sindio? Bro, namba imepanda imekama kama 40. Bado si serious, sio design. Mtu ambaye unatujali. Alafu anawachocha sina kufuta mwanzo. Unaona Kenya mzima si alisema ngori ni polisi, alisema polisi kitu kwanza alifanya ni kufanya polisi wa work independently, sindio? Ni sawa, hatujakataa. Nani aliwaambia work independently? President. Nani anaweza fanya wakose ku work independently? President. Kama polisi yuko kwa barabara na watu wana dedi, nani yako na power ya kustopisha hawa seku dedi? President. Watu wame dedi. Namaza kaa ujui jimbo pia wewe. Wewe pia unaongea tu. Unaongea tu hapa kama mtoto mjinga. Ni nywele umbu wakilidai kako. Ulidai nywele unaka David Wanda. Uwezi fikiria. Hai. David Wanda ni wako kwetu bwana. Ndio maana wana kufaya. David Wanda. Fucking man. Hawa sea tujali. Fuck. Hadiwe tunaongea hapa ndani inaweza wauma. Heri watu wa dead lakini wabaki na power. Imagine. Tuwatoe hapo wote. Watoke hapo. Tusijaribu. Hiyo ni fucking. Hadi msee akona makende anasimama tu anasema eti hiyo vijana kwanza huko kwa streets hizo ni fake photos. Hao sio kitakujua sasa hawana roho. Heri wabishanie namba za watu wamekufa. Unaambiwa for example nisikia mtu anaambiwa ati namba watu walikufa ni 24. No. It was not 24. It was 22. As in, ni kama... Nika treva napata... Ni ile ya nyanya. Nyanya ni saidi 15. Napata umeba chakula. Silikuwa 10. Ati hakuna. Nimeonja tu. Unasema nini? Tusikubali kuwa fooled. Gone are the days. Hata kidogo. Hiyo ni upuzi. Saidi tunataka wale wase wote walienda wakasoma low. Na awana hizo makazi. Saizi nojuna awana kitu kufanya. Saizi kazi ni kuchambua topo kwa lopo. Penye sisi kama mwananchi tunakuja, tunakiki. Mwingine pia kakuja kuonge upuzi ya dialogue. Nali ambia guambo tunda kudialogue na mtu sisi. Guambo enda uchumi ngombe yako. Anguashi bondo huko wakamuli. Enda bondo. Nyaka bondo. Gooks. Uyo pia tumemsikia tangutuzaliwe. Tumechoka. Hata ye pia ende home chill manze. Wase wote wako qualified. Waneza kuwa kama ma CS na vitu kama hizo. Sedu natakona wala wase wanyame graduate. Juwezi nambia
Nuga meko tu CSO finance, CSO education, tourism, tourism, industrial security. Wanajizungusha tu hapa, ona dhani sasa ni wajinga tu ni wanajizungusha. Bro, nilikuwa naangalia mnakunywa huko peke yenu. Sasa tutakaa wase wenye msema ametoka huko Jekot, Jekwat huko, akasoma engineering akafanya nini na ni mdeadly. Hao wase wa young ndo tutakaongea kwa hiyo position. Watu wata make change. Kuna CS alikuwa na miaka 61, bro. 61 unafanya nini kwa hiyo ofisi? Hata kuna vitu ukumbuki na hiyo kichwa yako wewe mzee. Wezi. Bro kama mimi sasa hivi niko 26 na sawa vitu. Hao sio wanajijali tu. Ukitaka kujua sio wanajijali, ukiona kama magari za malida wetu. Wanatamia na gari fit na ni of which ni poa. Nyinyi ndo leaders. Nyinyi ndo wasee wakiangalia from outside wanaona nyinyi kwanza, si ndio? Imagine vile malida kaa wote wako na gari. Uwezi ona mzee akona gari yenye una feel iko poa. That average. But tuanze kuangalia sasa vitu zinafanyia wananchi kazi. Number 1 na ma police station. Angalia tu uniform za polisi, magari za polisi venye zinakaa. Number 2 angalia tu kama kanjo. Gari za kanjo ni gari za kanjo za pata tetanus. Tetanus. Wala tetanus inaweza kuchukua. Alafu usikii kwa tu na dereva. Ako tu ndani tu. Nilicheki gari nyingine ya kanjo wasee wameshashikwa kwa ndani ya gari. Ama kanjo anasukuma kwanza hiyo mimi nashuka. Mimi mnanishika na madharau maumbo yenyewe. Nashika na namna gari. Hiyo mimi nashuka. Matako. Jeza nishuke na wasaidie kusukuma ama niende. Ama tutembee tu mara police station. Mwamue. Fanye nini? Nikishuka ndo wasaidie kusukuma. Siku moja ukishika na jam kaa gari ni mzee. Bana afande tutembee mpaka ukatoezi ingia hapa ndani bana. Unaona venye hawa sasa wanaishi maisha poa but wana neglect vitu zote juu ukiangalia vitu zinatuhusu ni vitu za health ama hawa sasa wana strike daily but hakuna doa wasia but kuna doa kuongeza sijui kwa office of sijui nini the spouse of sijui first whatever any for cheta kuna hizo doa wanaishi celebrity life hiyo ndio shida yao ukoshua kusort needs za walimu ni pesa mingi hivyo sana for our government kulingana na tax zenye zinakuwa collected. Ni pesa mingi sana. Alafu preza anakuja ati anatoa pesa. Sasa anajifanya ati ametoa hiyo bilia. Pesa zinaenda kwa ofisi za ma first lady, si ndio? Azin kwani ulikuja isoma? Kichoko ni mbaya. Sasa hii ndo unajifanya unaitoa. Inamaanisha mara ya kwanza ulikuwa hujasoma, si ndio? Unangoja tu complain do notice hiyo iko. Inamaanisha hata kwani hukusoma ama nini? Anajifanya sasa. Si alikuwa anajua iko. Alisema wananchi, mbona sasa hii unajifanya? Wananchi wamekataa na sisi tumesikia sauti ya wananchi. Ah, so inamaanisha yeye alikubali. Kama mara ya kwanza alisoma na iko na issue not until tuka complain inamaanisha yaliona kwa niko sawa yeah. Huu ni mtu mkubwa tumeelect a guide nchi yetu atu lead ah sawa tujali bro ni Africa sio kama wao wanaweza mada imagine ile kitu nyesi wa side usema governor na ma youth na ndo future as in kama already mko ready as in nyinyi kama government mko ready ku gang down your young generation and wasi wanategemea kesho nanipata and wasi wana take over from nyinyi but mko ready kuwa mada. Juu nikicheki kama hizi ma countries zingine hata countries zenye wako na ma issues kwao kama wako na ma sijui ma civil war ma vitu kama hizo but ukicheki kama malida wao vitu za wanataka fanya ni vitu za good for their country unanipata. Juu hiyo ukishafanyia kazi yote ukiretire si hii ndo land yako. Si leo mbona uibe kwako? Ni kama uko kwako lakini unaiba. Unakuja tu unachukua TV unaweka bedroom. Ndio nini? Ni kwako. Alafu unachukua rakati unalala siku moja. Unarudi sitting room una jam. Hey. TV iko hapa. Hao sio na act ni kama walitoka Tanzania wakakuja Kenya, alafu akakuwa leaders. Azin huku ndo kwenyu majamaa. Kwako unaibaje kwako? Azin usipojenga unajibia. Usipojenga hiyo barabara, ni wewe unapita hiyo barabara bado. Bado unapita hapo, bali sasa juu watu huko na gari big ati ai iko nini? Azin ufikiri, yani tukutuna watu wafikiri in short, au wafikiri kama sababu. Na wanalipwa mshahara yao ichelewangi. Alafu wanajifanya. Ushesikia ama CS manini eti wamegoma pia eti mshahara yao ilichelewa. Hakuna siku wamegoma lakini inamaanisha kwao hizo offices zao ndio priorities. Na ukitaka kujua wasee watujali, kila time wasee wanakuwa affected ni wasee wenye ndio the future. Kama ukiona kama kitu kama education, hao wasee wanaenda kusoma hapa ndio future ya country, si ndio? Hmm. But walimu wamegoma but hatuna hiyo do. Hiyo hiyo hakuna. In fact, have you seen the budget? Hatuna hiyo pesa. Lakini kuna do ya kuongeza kuna office ya second lady. Office ya second lady, first lady wako na offices za nini? Bro. Office ya second lady inafanyaga nini? Mimi number 1. Swali nilikuwa nakuuliza. Number 1. Maombi. Kama inchi tunahitaji kuomba. Ai omba. Omba utafute uso ofisi ya mama. Ambaye kwa mlima atajibiwa white state house. Okay. Mimi ndazi tu kujamia bure. Ni hivyo bana. Mimi na feel si hivyo bana. Si hivyo. Na feel hawa si wote wenye walidedi for hii cause ya feel hii pinch ya country yako as in country yako iende fiti unajua kama
ndiku ikumeiva utoke kwa street. Wase walikuwa willing kama after maandamano ile za kwanza za pili. Wase walikuwa wanatembea kutoka tao kama wanaenda gedhu. Wanatembea tu hivyo mboge. As in si tulikuja tukaandamana tunarudi. Tunajua cause. As in hapa cause ni hapa point ni hii kitu inatufinya. Unapata? Wase wako ready kujibonga. Kama wase walikuwa hapa hivyo na wamemado na walikuwa ready kujibonga. Na awa try kitu yote wako ready kujibonga. Jukumbuka ndo hizi ndo vitu zi-escalate watu waporo nini ifanyike. Hizi vitu zote zilikuwa peaceful. Very peaceful. But awa sonyo wako peaceful. Mse wako peaceful ndo mse amemadwa. Iyo kitu ifai kuenda hivyo. Na alafu unajua seti alishutiwa mguu. Ifai kuenda hivyo. Mtoto mdogo akona bullet sijui 7 kwa body yake. Iyo kitu ifai kuenda. Iyo Monty, si raisi hivyo. Monty. Si raisi hivyo. Monty ebu sikia. Alafu interview yote mnabishania nama. Zati hapana si 24 ni 20. As in hiyo ndo shidaku. Unacheki. Ofili watu amededi. Unacheki yote imwasawa likuwa na madwa. Seti mtu alikuwa anashutiwa mguu, anashutiwa mkono eti. Ndiyo ati labda alege eti kitu kama. Unashutu mtu kichwa. Mtu mwenye amebeba maji na amebeba bendera ya country yake. Sasa nimecheki huko hivyo sijui ni Kware police station. Kuna bodies za wasee zimekuwa recovered. Wamedampiwa huko hivyo na polisi. So kuna wasee wenye walikuwa hapa hivyo kwa ground wamerecord vitu kadhaa. Na hizo bodies bado hazijakuwa identified. But imagine tuko kwa country gani yenye kwa hivyo. Yenye tunaona that things zikifanyika hivi kwa face yetu. But awasee wajali. Azi wanazifanya hivi mbele tu but awajali. Msee anakuja ndio maana wafai kukua hapo hatuhitaji hawa mafala hapo anakuja kuabductiwa in broad daylight as in quite naishi kwa movie ni naona Fast and Furious nini as in kama abductions zingekuwa zinafanyika hivyo kungekuwa na kadhaa si ndio sikuizi wa Kenya record kila kitu si ndio tungeona wase si mafala tunachekizi vitu vinafanyika kwa broad daylight but nyinyi wanafeel jua mezo kudili na wazazi wetu wanafeel sasa sisi pia tunafikiria hivyo as in ni sawa tunaamini hizo mapropaganda ni upuzi wase sasa wamesoma bana. Saizi hizo mainze wasewa wajasoma. Wasewa kueducated. Lakini hata nyi mmeka hapo juu sana. Si mtoke tu hata. Wazee, zinaona hata ule mzee wa US pia juzi aliita president wa Ukraine Putin. Yeah. Ni uzee tu. Nilicheki mse fulani. Nilicheki kwa church, setting ya church. A politician alikuwa anaongelesha wasee wako hapo hivyo. Na most of them alikuwa anakaa elderly. Alikuwa anawaambia venye, sijui young people, wameingia sijui Illuminati. Ni video wasi wameonaona ati watu wameingia Illuminati ndio maana saizi ati Illuminati ndio inafundi hizi demonstrations wanachukua watoto wenu as in hizo hiyo mindset yenye wasi wako hapa hivyo juu wako nayo ni crazy sana inamaanisha even wanabeba Kenyans as in Kenyans ni watu wajinga mpaka design tunaweza waambia stories za Illuminati devil worshiping ndio waambia watoto wao kae home wasiende kudemo wazee wote wakalisha hapo waambia stories za Illuminati wambi story za atisa na hao kama gava wana try kufight na hizo NGOs zinalipa hawa sasa kwenda kwa streets sijui nini as in propaganda tupu kama mko kwa hiyo level fulani yani sijui tuko na country gani hata kama ingekuwa ni Illuminati mimi ingekuwa nisha sacrifice mtu hapo juu wazee wote hapo juu si mnasikianga hiyo kitu kitambo hizo stories zilikuwa una sacrifice si sasa ingekuwa tuko huko si tuange kwa alienda wote wazee sasa bado wako live wanasanya na hapo na movie matako zingine zinazanjamisha. Unajua Trevor. Na mle nakuanga proud kuwa Kenyan. Man. Wa Kenya. Hiki tu unajua nilikata ingine nikabaya ingine bana. Kuanga proud sana kuwa Kenyan. Ni unakumbuka Trevor tukitrai kufikiria. Kuna time ulinisomea list ya venye zile privileges zenye MPs wetu wako nazo. Zenye leaders wetu wako nazo. Hizo vitu zenye wanapewa mshahara zao amount. Hizo vitu za health insurance. Hizo vitu za sijua akitaka kuchukua loan anaweza chukua loan na interest kuchini. Hizo privileges zote zenye wamepata zenye tumewapea magari security whatever maziwa mshahara ni refu wasio wanakula fiti sielewi mbona ukule fiti hivyo vyote usikie po azina kuna kitu na lack literally azina wasio wanapata kila kitu design hadi nashangaa mshahara yao ni ya nini. Na nipata, jumi najua mshahara yangu ni ya kudili na issues zangu zote sindio. So nikiwa mgonjwa ni kwa mshahara yangu. Nikitaka ku upgrade biz yangu kwa mshahara yangu. Nikitaka kuanzisha kwa mshahara yangu. Hawa sio wako hadi na committee ya kuwasaidia kufanya kazi yao. Hawa sio wana discuss tu yana anaangalia tu choice gani poa. Na nipata, as in kila kitu amepewa kitu vitu luxurious. But after hii yote, bado I'm feel need ya mko content. As in fanya tu wa Kenya kazi mse. Unaona ndio tukisha kulipa hizo vitu zote na upewe hizo vitu zote tena upewe tena pesa ya kuenda kupeleka kwa account yako tena unaiba. Hey, I make sense.
Azimbo uko how greedy? Inatoshana ni ile ya Bible ile ulikuwa unasema. Eh manze. Uko greedy tu ya Biblia kabisa, yani yeye imekatazwa kwa Biblia. Unajua ndio kuja hapo pale amepenya nafaka kukutetea, analipwa sitting allowance, analipwa car allowance, analipwa vitu kama fuel hizo zote. Hiyo mileage hiyo gari ina cover services zote za hiyo gari hata kuja nayo, tuseme kama ni MP wa labda farm mwenye si Nairobi, si lazima kuja hapa. Hizo zote zinakuwa catered for, na baada akifika alipwa sitting allowance. Hii ameketi tu. Alala ya mke afanya nini yame. Nugu ingine ilikuwa inasema ati ilikuwa imelala ikasikia kitu ndio ikashout ati yes. Yani wewe unalipiwa hadi car allowance, sitting allowance, fuel, unekiwa kila kitu. Ndio wendo lalisha mkundo pale. Kwa ile kitu inafaa ku determine future na position ya watu walikuelekea na kuweka kwa hiyo parliament. Hiyo time ndio. Hiyo time ina decide future yao, wewe umelala. Sasa shida yangu sikisi kuna shida yangu ni sasa umse after amelala akafanya hizi vitu zote tena hii gas ya kukuja sasa kutuambia sasa tena nilikuwa nimelala bwana, nilikuwa nimelala hivi nikafikiria hivi nikasema yes. Unataka kuwa proud member of parliament Nakuru East Franklin Odhiambo, kichoko ni mzuri unasema yes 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 yes, as in uko proud sana, as in sasa tukuweke billboard. Unajua hiyo medical benefit yao ina cover hadi maternity coverage, dental na pia optical. Mi hata meno zangu zimeenda hivi. So umse kwa salary yake atoe kitu hiyo doyo yote kumkujiusu. Juu ina cover di family. Juu ina cover di five their spouse and up to 5 of their dependent children under 25 years old are all covered. Hata sasa nikwambie kitu. Covers mpaka 5 of their children mpaka na spouse ndani. NHF peke yake usiki ni ngumu tu kutumia NHF. Yauza the normal Kenyan. Asielewi mbona system ikifika saidia gava yetu ndio vitu wazina work vizuri, ndio ukiwa na kazi unafaa kuwa na nini whatever insurance hiyo time ina work, but saidia ordinary Kenyan hai work. Juzenadi ya wasewa neza kachini waseme ati pesa tunapatiwa towards allowance ni kidogo, haitoshi. Tunahitaji ongeze. Mbako wakachini wa discuss wa agree mbaka hapo. Lakini Mkenya mwenye amekuandika kazi utaki kujua hata lifestyle yake na kazi. Tulikuwa nataka ni moja tu peke yake. Finance bill isipite. Hey. But hiki tu mlimnyima. Hadi mkamua. Hadi mkamada. Azina wasewa tujali bana. Wasewa watujali. Wana atuja kama wametoka country ingine ni kama ukusiku wao. Waezi, waezi. Hizi vitu wasa wanapewa hizi zote na bada salari zao ni mamita wezi tujali. Unajua wanaweza pewa di loan za kubai gari. Kuna hiyo gari unapewa, lakini pia yeye akienda hivyo kama member of parliament kuomba loan, anaweza pewa loan of up to 8 million to purchase a car at an interest rate of 3% per year. 3% per year. But unajua jamaa ana interest za loan fuliza tu. Hajaguza salary yake bado. Alafu bado pia hiyo loan to be repaid within parliamentary terms of 5 years. So in short, anaweza ilipa bila kuguza salary. Pia mortgage kubai nyumba, anaweza pewa loan pia of up to 35 million to purchase a house at an interest rate of 3% per year. Unaona huko mamtazao amejenga manyumba kali kali. Usifikirie ati salary yake hajaguza bwana. Anaguzia nini salary yake na hiyo ni ya starehe? Sasa after hiyo yote mbona usihudumie tu Mkenya? Uko na hizi zote jamani. Sasa ufanye tu kazi. Juu kama for example Dante, wewe ni MP huko kwenyu, uko na hizi privilege zote zile Trevor amesema hapa saa hizi. Plus na hiyo maziwa refu nyo unapewa, si ndio? Na kuna hizi deals zingine mnapiga hapa tender Trevor my alafu sasa Trevor tukwambie Dan, wewe kama MP huko kwenyu tunakupea 500 million fanya tu maendeleo huko kwenyu. Tuseme wewe ni greedy. Hebu iba kwa 500 million the most unaweza iba. 500 million. Tuseme kama 20 million. Kama 20 million. Kwa greedy vizuri. Ni kwa greedy. 100 million. Kwa greedy tena kabisa. 150. Sasa imagine hii umekuwa greedy, as in unaona hii ujai kuwa mlafi hivi. Yaani umekuwa mlafi mpaka yani unaweza cheese. Oh jamaa anakuwa mlafi kwa hiyo 500 anakula 490. Anakula tu. Mse anapewa dough mingi hivyo. Imagine mse anauma tu. As in alafu anatupea explanations za upuzi. Juu kutoka kitambo tumekuwa na explanations zingine za leaders wetu. As it makes sense. Ile time ya Waiguru anasema ati yeye ati kalamu ni 1 million. 20k. Sasa tunaona kalamu moja ilikuwa 20k. Kushakuwa na pen moja hivi. Mimi sijao na pen ya 20k. Ah wewe ongea. Ah wewe tuambie wapi mali ulibai hiyo kalamu ya 20k. Ni mbona vitu za upuzi za pesa mingi. Hata andikachifia Messi ilikuwa pesa mingi, si ndio? But umeona ngapi kaa hizo? Hiyo serviette umeona ngapi kaa hizo? Kalamu ya 20k. Alava kazi bayi mingi. 20k, yes. Unajua kwanza itaimi yote. Sunisuni opuzi tu hawa. Azina wa sana fikirisa. Ikaenda hivo, ikaenda hivo. Ati yaku bagain hata. Auziwe 15 bus. Ati 200 million disappears in e-city.
Disappears ni kusema nini bana? Eh, hey, jamani. Ni hewa, ni mnyambo nini? Unajua hata wewe ukipoteza chwani venye unakuanga uncomfortable, as in hadi umejam, umepoteza chwani. Umepoteza chwani, as in 1 billion inapotea 1 billion. Trevor unajua ni 1 billion na sauti na zako. Mimi sahi ni 1 billion natoka hapa kwa hii podcast. No. Sahi hata singoji ishe. Kwanza hii 1 billion natoa tu kwanza 10 million nalipa polisi wa wachape. Au tayari. Chapa vijana wamekufanya nini? Chapa wale vijana. Chapa mwa wachapi bwana. Utaenda Haiti. Nini huyu aski? Chapa huyu kijana bana. Alafu wanakuambia tu watu 1 billion lilienda tu as in bro. Unaniambia nini wewe? Hata ungekuwa sisi tukwambie hivyo ungetuamini. Eh, hey, it makes sense. Acha kwa mjinga. Hey, it makes sense. But you notice pia wasee wajaenda shule. Naona anga record zao hizi za shule. Jamati alitoka form 3. Alafu ana corner anapata ka certificate sasa za juu za hizo qualifications. Mm. Ni wase tu wajinga hata ukisikia vizungu zao huko ndani. Ni a few wanajua kizungu. Ni a few ndo wanakawa sasa wako na unajua wana underestimate level ya Mkenya kuelewa venye kuona na kuelewa venye vitu zina run. But tunazi notice. Kila time hapa hivi kwa list Wakenya wanaenda wakitik. Wanaenda wakitik makosa gani? Hawarudi tena. Mtu ni mjinga. Swali rahisi kama yes honorable Daniel. Mm-hmm. What infrastructure have you added to the people of Kariobangi now north? Alafu mtu anaanza mtu kama you know. Eh, hey, unajua hiyo ni punda tu, ni punda. Number 1. In Kariobangi, we don't need infrastructure. Kids go to school without eating. So, number 1, we are doing food. So, we have a food release program number that two, has been sponsored by IMF that will cater for the mstupime. Number 2, there's wanakuja na ideas of food hapa tikupikia watoto kwa shule. Watoto wamekuwa kikula hizi siku zote, leo ndo mtakao wapikia. Sio wenyewe kwa mekufa ngiko na ngoja. Fucking Sengine wanatuonanga sisi juu ni mapimbi ama nini? Ama mfano anafanya tuna jam episode mzima inaenda. Unajua ama mfano anachukua hadi episode yetu. Anza unakuibia kila kitu. Hadi time. Eh hey, man, sasa imagine tuna discuss vitu zingine tumecheka hapa tumefurahi. Sisi watu tunapenda furaha. Sasa yetu kwa hapa tuna deal na vitu zao. Wallahi. Usaume ni bo. Ah nimejam. Motherfuckers. Mama za bombo. Atuanguo. Friday watu Tuesday watu wanafaa watoke kazi waende walewe. Wanaenda tao kugoma. Eh. Hey. Azinani mmetuaribia. Mnafanya tuna Bro unajua Tuesday na kuangia tiris. Sikiza. Manze atimza kutumia mtu kwa nafira aweze kutumia matiti zake. Nani hata wewe utatoa shatu tume matiti na uko tao. Eh. Sio ndo kuletia gas bali ukuletea. Umeshachapa bandana kwa uso hapo umechapa kijana. Hauna masaa kuweka matiti tena. Sasa umetugeuzia kila kitu. Sisi tumenyimwa matiti bwana. Wewe kila time ukikuja kufanya vitu ni there's a club. Wewe uelewi wewe. Sikia wewe. Wewe cheche. Wewe unachukulia kama jambo ya kawaida. Bro, tiris hizo unajiamea nini? Ni maana sana kwa maisha ya mtu single. Sikiza mama tena ninyima. I don't know this shit. Awa sero na ripia di mari. Mkisikia niko singu mjoni serikali. Uso masibu. Utaniwa siku moja, utanimada. Lakini mafala wanatubeba ujinga. Ukita kujua Kenya sini wa smart saizi, unakumbuka yote mkulikuwa na hizo ma shootings za hizo protest. Wa Kenya walikampa moja, waka aim kuraise 10 million kuketa for hizo bills. Ndo ujua wasee, yani tuneza, sini wase wajanja tuneza run vitu zetu, wasee wali raise over 20 million within 24 hours over 20 million ya kuketa for lives hawa say kuketa for hawa say walidedi wasi walifanya nini as in ebu imagine as in short to need gava hawa say tupe tu budget yetu kutoka leo hiyo budget tutakuwa tunaamua venye inaenda as in kama already sisi wa Kenya wote sisi tunaweka signature chasho ndio itoke kama Kenya already tunaonyesha sisi tunapendana as in kwa nyinyi si wa Kenya eh bora ni mbona kama Kenya si kwao kwa nyinyi si wa Kenya mwe Kenya sisi tunapendana ni kama tu import leaders tumeimport lina. Kwani amuelewi nini? Asin kama huku ni kwenyu, juu kama Dante, kama kwenyu, uweza atuende kwenyu, unapewa doya watu wakule kwenyu, wewe unakulea do peke yako. Asin hata si utahara. Anabiev ni kama umepewa TV upeleke kwenyu alafu apeleke jirani, akwetu si tuko sawa bwana, tutasikia redio. Ai babangu afai kuwatch. Apendangi kwanza movie. Anabiev aje. Asin ni kwenyu mse, asin ni
jamani. Unakunia kwa sahani yako mwenyewe. Naona hao ndio kina waramba. Jua wase, juu saizi venye wase wako, wase wako niyo mindset flani ya hapa hivi hakuna kuback down. Numana wenye ndio inakuwa ramba. Mine nataka kurudio chako wetu, lazima MP wetu ni msalimie. Ah, salamu tu. Lazima nijue kama ako salama. Na Muafrika? Wa Roisambu? Yeah. Sasa huyo ndo mwingine. Ni MP wa Roisambu na aishi Roisambu. Iyo kitu na nasema ngapa kila siku. MP yake constituency yake. Ndio kifanya... Ndio ajua shida za huko ni nini? Eh, hakuna lutajua shida za Roisambu mwenye ni Shikaren. Bro, siku na MP wa Karen. MC wa huko mumia suko ndani mbezi flani huko hivyo. Amishina tu Nairobi, Nairobi. Unafanya nini huko? Ako Friday Club hapa Black Samurai. Toka enda ulewe mumia kubwa. Apeja wa meza na ngangana hapa hivyo atichafua meza. Bwana enda uwose kwenye. Alamu atasupport ati Nairobi wazime mziki kwa clubs by 11. Enda Busia huko kwanza muka dance kwa matanga. Bwana, ona Busia. Ona. For me, Busia ni matanga. We. Lakini we. Matanga ya Busia na kakutu. Tako sana we. Tuko na club bwana. Hakuna klabu huko. Hiyo yenu ni ba. Asili mafala. Wametubeba upuzi. Mimi hata nimejama, hata nimechoka. Na kuambia siku ya kura utaamka sana 8 usiku. Na saizi by the way hiyo election inakuja next. Inaweza kuja hata hali ya juu si unajua si tumejama. Hatu give up. Hiyo election inakuja next. My youth man hii upuzi tulikuwa nayo hii ya ai kuvote ni upuzi. Saizi tuwe tuchukue vote yetu. Kwanza hiyo kitu. Saizi sisi kama maitu wate tukona unity, sindio? Yeah. Saizi tukona same goal, sindio? So niko sure tukichukua power ya hiyo vote yetu, tuwe tuweke mahali, tutakuwa, watu watakuwa sure, wanataka mtu anakaaje. Yeah. So of course, kama mara mingi shida ni trust. Juu hata mimi, nezazema ukweli misi kwa game trust at your system. Lazima tu kuna upuzi nafanyagwa mahali. But tukio sisi, kama sisi wote vetumishikana hivi, vetuweza tetemesha hii country, tukona hiyo opinion moja. Tuweke vote zetu kwa hiyo opinion yetu moja, na itakuwa rahisi kuihold accountable. Kwa sababu, msi anaweza fanya kazi unajua. Alafu pia tunafaa kuacha hizo upuzi za kusema, sijui all leaders are the same, ama already president ashachaguliwa. As in, toka we wendo vote. Well, imekuwa hivyo juu for the longest time tumekuwa tukiona the same names. Yeah, all leaders are the same now to change. For the longest time ni the same. Tumekuwa tukiona the same people. So sasa kitu sisi tunadai ni au names tumekuwa tukisikia wenye ni same tumekuwa tukisema hao watu wote wasukumane pale kwa ile mlango. Wote watoke tu pamoja tu mpaka mwisho tu watoke tu mpaka tufanye fresh. Usiki tuseme tumegain independence basi 2025. Kwa show kwa hizo ofisi hadi mtu anaendanga anambia mwanzake, "Ai, kwa hii draw yangu kuna kwanga na kitu hapa. Kuna kitu niliacha hapa tu tu." Bro, so kila pali design juzi nikiwa gumba nilikuwa nimeenda kubai credo card airtime. Tulikuwa wawili kwa shop. O mzee ndiye alikuwa shopkeeper. Hey bro. Kabla tu amalizane na huyu jamaa ndiye akujani serve. Nashanga credit tu nataka kununua so, na kanikana napima askari. Sasa imagine huyo ni shopkeeper like hii ni busy yake. Ako hivyo. Sasa mwenye ako ni MP mwenye si busy yake. Si tumechukua mtu mzee atindo ako in charge sijui ya nini hizo vitu za tuseme kama for example vitu za medical. Lazima vitu zitaenda. Alafu by the way kama mko na parents, kama uko na ase wazee wa millennials kupanda huko, mu educate. Ikitu yenye mama anapatiwa umbrella ya kibanda hapo ashaenda kupiga kura huko. Mama amepewa leso imeandikwa nyuma wa mama na kazi. Ameenda kupiga kura. Reflector mbili hapo na chuani. Kwanza kuna siku nimepata watu wanduthi wamejazwa kwa room wamepewa 100. Hiyo puzi ishe. Kuja na 100 tutakula ndio, lakini hatukupei kura juu ya hiyo manifesto yako ya upuzi. Kwanza the fact that unataka kunipea 100 ni kuvotia unandharau. 100. Ati mnashikana watu 10 mnakuwa thao. Kenyans waanze kuangalia na hiyo angle. Umsa anakubeba ufala design na filio power yako hiyo vote yako ati ni 100. Ni chwani. Vote yako kuna power deadly. Hoja maana na iba ina 100. Na ndo maana hiyo power hiyo vote yetu tunaenda kuitumia. Tunaenda kuweka the right people for our nation. Saizi kila place ni kuweka the right people. Msee mwenye anataka kufanya hiyo shughuli nyingine, wenye anataka kuwa conman, wakuja kuwa conman huko hivyo ugu hivi washutie. Na kama kuna youth anafikiria sasa tukiamua tuna change system, sasa tumweke hapo kaka kijana ati pia anataka kutufanya upuzi. Unajua youth wetu tunakusalimia tu haraka. Wewe ni mapema. Hiyo hakuna kwanza ati tutalaaniwa. Wewe ni mapema. Sisi gumo tunakusalimia tu mapema hapo mara karaka kwa office of the governor hapo. Na una na suitcase weka vitu zako kutoka hivi nikushukuru. Ah, sasa tunafaa kwa hold accountable hata monthly. Hii mwezi pesa imeingia ngapi? Nini imefanyika? Mmefika wapi? Toa report. Tunataka kuona. Sisi unavenye wase uenda kuangalia tukishafanya exams, unaenda kuangalia hapo wewe ulikuwa na mangapi hii term nini hivi. Wapi, nini grade? Hizo stats zote. Zote. Unajua
juu unajua asset nalipa na tax yetu na unatoa kwa tax kwa kila share tunabuy. Kila kitu hadi credit. As in tax ni credit is an ada. Hadi wazimu. Unaona ukiamka tu wazimu analipa tax. Ukiamka tu hivi asubuhi ushaanza kulipoja. Hey. So tunataka report. Unadu nini? Umse anakula ana do ya kila Mkenya. Mse wa cab, mse wa njugu. Ngotela. Ukitakuja huja huja maa nakula hadi do yenye umebuy chakula ya umbwa. Anakuladi fulia unyamaja kila kitu nakuwa tax alafu mnakuja kutupigia kelele ati hakuna do. Hakuna do mmekuwa mkikolekti matako zenyu. Hakuna do ni kusema nini. Mmekuwa mkichukua nini time yote. Sasa si wakule matako za. Okay. Mkikolekti matako za. Matako nyinyi. Bana hiyo do yote nye tumetua kwa Kenya. Sijuna jua kitu mbana kitua awasa wa juu ni wako kwa system na system iko meant to work. Juu for example kwa system yetu kila department imebalance ndio kuna sports, kuna sijui nini development infrastructure whatever, kuna health, kuna education, ni kitu yenye ni ukiinvest utaona. Acha upuzi. Kuna kuna don eado yenye imekuwa allocated for education, ndio. Mbona atuongeze do inakuwa allocated for education? Vitu zikuwe better kwa education, but tunaweza allocate do for offices zingine zenye hazikuwa zina exist before. Mbona tuna create new offices, yet offices tuko nazo haziwork? Mimi nakupata ni ile unataka nyumba ya 3 bedroom, 1 bedroom ulishinda kuweka kitanda. Kwa bedroom, easy bedroom 3 utaweka makende. Hauna vitu za kufita hapo. Makende iko. Makende iko. Makende iko. Makende iko. Kuma tu ndio bar makende. Takufanya nini na mimi? Makende iko. Ah. Wallahi ni upuzi. Hizo positions ni mingi na ni upuzi. Na ikiendelea hivi basa area hata watu waamend hiyo constitution basa. Tusikubali lakini ku fall for upuzi. MP asikuja kuambia ati amekata salary yake alafu ati sasa unaona amenifeel ameni omse benefit anapata hata hiyo salary atumiangi. Mm. Sikubali upuzi. Mtu kafanyi kazi atoke tu. Si ati tunaanza ku discuss ati unajua nimetoa do yanga tulikuweka hapo ukate salary yako. Unajua Kalonzo msioka asa ikuwa deputy president. Mudavadi ujaanze manini? Mudavadi. Ujaanze manini? As in unataka kuniambia hiyo mindset alikuwa nayo yote ndio amekotua akisukuma tu na mpaka saa hii. Wani mtoto atatuibia definitely. Bro, amekuwa anajua venye hizi vitu ziurana. Amekuwa kwa system, amekuwa kwa power kuanzia 201. Tuko 2024 bro. Kila time akokuwa anakula pesa yao kati. 23 what? Hiyo keki inakula tu pale juu. Ite mtoto amekuwa names. Aiyeyeyeye, hiyo ni upuzi. Raila. Next. Na demo wa Kenya, wana encounter hizi vitu kama za for example venye kuna hizo police brutality, hizo vitu zenye wasewa na madwa, demo inafaa kutonyesha imejaa our leaders wetu. Our leaders wetu taminyo wana kujaga kutuongelesha, mdomo inakugatamu sana. Msi anasema hadi vitu in crazy, tufitata hizi aezi deliver. Mdomo ni tamu sana. But ikifika saizi utemenyesa we una raise demand, una raise concern kuhusu saidi yako, we heri umadwe. Usiki, iyo inafai kwe wake up call, ata si ati ya venye saizi ati wanasema ati jenzi, inafai kwe wake up call ya Kenya mzima, kila mtu azini ukue youth, ukue nini ama nini, juu najua kila msia naibiwa hapa, inafai kwe wake up call ya kila mtu. Usiki, kama uneza niua, we unijali. Usiki, kama kuna awa sewenye wamekuwa kwa previous governments, ukiangalia kama se kama wakina Weta, wakina tumia, kuna hizo big names zenye wamekuwa before, kuna vitu walikuwa na to promise hizo time wenye walikuwa kwa hizo power wakidu hizo shit, hizo vitu wakufanya for shit kwanza sijui 1996 huko 97 huko tumewasoma kwa history mpaka saa hii hizo vitu wajaifanya. Unataka kuniambia sasa saa hii 2023 2024 ndo watakuja kufanya hiyo shit? Huwezi niambia bana, huwezi niambia ati hauna blood kwa mkono yako, and yet tamenye ulikuwa unapishwa walisema literally mbele ya kila mtu, watu wakirecord, media kirecord, watu wakiona wewe ni chief, the commander in chief of the armed of the forces. Armed forces, wewe kama commander in chief of the armed forces, yes vitu zinaweza enda left, si ndio? But tumeenda maandamano ya kwanza mtu amededi, ya pili mtu amededi, ya tatu, ya nne, ya tano watu wanadedi, watu wanapotea. Hii time yote unatuambia haiwezekani juu wewe ndio kuna hii power yote. Wewe ndio the commander. President akiweza sema leo atoke tu mbele ya screen aseme police wasijaribu kushua, unaona venye na make difference big.
Unanipata. But ye, kila time anaitete na manisha kuyo side ya polisi. Tunaza kwa yes. Anajua kitu na happen. Nini na happen? Tunaza kwa yes, atujui kazi ya commander in chief. Lakini si wana movie jamani. Si hata kwa movie, unaonanga army ikishafika kwa ground. Wana call inangojua. Commander in chief ni anasamanga yes. Hata ule general ana commander army pia anangoja ambiwe. Go ahead, ye pia anapeana. So in short tu jamani, alikona power yote ya kuambia KDF fanya aje, rudini barracks. Jo au sekwanza ndo afika hapo imagine anatoka barracks. Usikia akisema hizi jirudia akiambia KDF nini barracks saa hii. Akiza sema hakuna damu ya Mkenyata mmoja nafaa kumwagika tena. Hakuna mtakatifu. Hivyo hakuna msafa daddy but I'm ilikuwa rais hivyo lakini alishindwa. As no msa kitu get ni saizi ya kukwataza wa Kenya na amemada maana amemada wa Kenya. Alama anakuja kutudanganya ati na kufuta masi Yesu. Puzi. Hapana bana. Puzi. Hiyo kwanza hiyo kitu hiyo the blood should be on your hands first of all. First of all. Unajua kuna time yote. Hakuna time yote tangu yape na acknowledge. Hakuna hata moja. You already ni mtana kudharau. Anakukosea lakini hezi kuambia iza. As in power inakuwaje important kushinda life ya mse. Na ipa uko nayo ni ya kulidu mse. But inakuwa tena important kushinda mse unafa kulid man. Una madam mse unafa kulid. Bana hiyo damu iko kwa hiyo mkono tu. Unaekwa boarding master alafu unachoma hizo domu. Sasa unatakuwa boarding master kwa mkono. Nini? No, kama wewe boarding master wende uwe watu wako kwa boarding wako ndani kwa shule. Sasa wewe ni boarding master wa nini? Wa Makende. Si ungeenda tu moja ukue undertaker mara moja. Wanaitwa undertaker. Mm. Hey, for real? Yeah. Undertaker. Yeah, undertaker. Ina kajina kali. My dad is an undertaker. Mimi siamini maana watu wana daddy. Ona sasa tumechapa tu episode mzima kugombana. Yaani Azah wanatuboy design. Hadi nimekosana na Dante. Mimi sijakosana na Dan. Ni Azah wanajamisha. Wanajamisha. Wanabo. Lakini tu twende tuvote kesho. Hata mimi ningetamani kwe kesho. Mbona vitu haziwaki bwana? Azin ni simple tu mbona vitu haziwaki? Yaani polisi hizi jitoa pia. Yaani wazee wetu walingangana na walami tujirulu wenyewe. Kumbe tena tunakuja kugongana wenyewe. Kwa slavery nyingine bwana. Kwanza mbona usikizi watu na ndo alikuwa hapo. Ah, kwanza wanatembea huko wanatetemeka sura imekunjika mdomo. Sasa watu cheke enda home wewe mzee. By the way kuna pia unajiita mkuu kwa na protest na kumekuwa na hii shouting ya Gen Z, Gen Z, Gen Z ndio. Sasa kuna hawa wazee pia wanajiingiza form. Sasa wana, eti sisi Gen Z ipe toka mtu ako 250. Already ajui hiyo jina anasema Gen Z, JC, JC, Gen Z, Gen Z. Kau una filio jina already wezi sema acha si wewe si wewe sipatie hiyo mbogi. Kuna millionaires pia naona wanangangana. Sasa kufanya hadi ma challenge za anguka na anguka na ukikua Gen Z sasa. Anguka na juwe ni Gen Z. Nini wazee si nyinyi mliogopa? Time Gen Z waligather together wakaenda kukata hii kitu mliogopa mkakalisha Makende ati watu wakae nyumbani they this G businesses have to run. Mpaka naona siku fulani atakuwa na mama tu wakubwa alishikana na bana ati telling kids to go empower your parents allow your parents to work. Ulionao kitu? Hiyo kitu ilikuwa imepangwa hiyo hawezi ni show. Na saizi kitu wasa wapati ni yao sokopa kwa power ni vitu za kupangwa tunaona na tunajua. Mse amemadwa na mnataka kuficha tunaona na tunajua. Mimi kitu sielewi ni unajua watu wana si mafana. Mtu unajua watu wanapangwa na watu wakubwa. By the way kama mamaka babaka alikuwa kwa hiyo mbogi ilishikwa bana ati allow your parents to work. Mama yako na baba yako ni mkundu. Hawana akili. Ulizaliwa na mikebe. Ulizaliwa na mikebe. Wewe ni baba mkubwa umeamka asubuhi ulioga. Ukavaa boxer kwa shama kende. Atikwambia watu wasiprotest. Juu anapigania bili ya kukusaidia as a businessman. Wasio wanataka change bana. Change is inevitable. Hiyo ndio kitu yenye gava ijui. Change huwezi avoid. Hata itake forever. Hata uamue ati utaki kusikia ati umeamua kugeuza huwezi bishana na change. Ida ikikuja inapita. Hakuna msaliwai juu ya black atakuwa president wa US. Hakuna. But it happen. Eh, kitoko hapo inta happen bana. So Ruto penyaka ketua kijua anything can happen. Tuwe tupige shot. Senda. Na wapa amri. Amri penda nenda. Takupiga. Penda nini? Kwani ulienda church gani? Nywele umekuwa mzee pia wewe. Calm down yo. Watu wa church pia wasipoongea pia au mapema. Waongee nini mikundu na unajengewa kanisa? Wako tu. As already wewe unatufunza tuamini Mungu. Alafu mtu tu mmoja mpya anakujengea kanisa unakumlamba matako. They don't drag the church anymore. Na waliogopa. Juu wanachiki venye mainzeli zipo. Si pia ni kama gava wanatoa kila na mfikiri. Unatoa pledge sijui ya nini? Unatoa nini ya mchungaji ya gari? Unatoa sadaka? Unatoa kanisa pia inaiba. Sasa si wako pamoja jamani. Brothers and sisters. Kwani uoni?
Mbaka mnalipia mtoto wa pastor school fees. Eh, hey, anasoma majuu, watoto wenu wako hapa. Eti nyo, okay. Hizo, hizo privileges same ndio leaders wetu wako nayo. Ndio maana kanisa yetu hey. Wewe unajitolea, people. Wewe kama brother eti, wewe umejitolea, sasa wewe utakuwa unalipa rent ya pastor. Mwingine amejitolea atakuwa analipa school fees. Azini wa Kenya ni wasetu. Wewe ukikuwa na shida travel, ukienda kwa pastor, anakwambia kuja ni kuombe. Wewe hatuwezi kufanyia harambee tukusaidie mtoto wako pia ende majuu na akona akili. Wasi kwa pastor kichwa ni mkebe. Na... hata unajua watoto walimu na mapastor wako wangi wajanja. Wasi wako na roho safi, but itime yote unaibiwa. Unaongea tu kama samedai nywele. Na ndo unafanya David Wanda. Ule, sura kama Mudavadi. Mwizi wewe. Sasa yuke za ntusi na mtu wako kwa gawa weneza kupiga ni kumizi. Davadi wewe. Wetangula. Ruto. Aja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 j